After kuokolewa nilipelekwa Hosial Peripheral Hospital, kaka huko miaka sita. Miaka? Kaka huko miaka sita. Ukiwa na 2 weeks? Ukiwa na 2 weeks. So ulitoka usiku na miaka sita? So after hapo, pia baba na mama wakakosana. Katika hiyo hali, kawa baba anasema mama ndiye amenichoma. So kawa na mvutano, tokea hapo baba na mama wakakosana. Hata venye nilikuwa hosi, baba hakuwahi kuja kuniona naendelea aje. Matibabu inaendelea aje, kumeenda aje, tumefikia wapi, hakuwahi kuja. Paka venye nilitibiwa, nikatoka huko. Paka saa hata bado mguu yangu japo. Nilichomeka na kia, na vidore. Naweza ona? Ingine iko sawa. Hii iko sawa. Hii tu ndio iko hivi. Chomeka kutokea huku, tokea huku, paka huko. So umeishi hivi? Nimeishi hivi, hii muda yote. Mwelele liwa channel ya DJ Sony. How are you? Me, I'm good. Na omothe, as you can see, omothe hana modu tofauti. Demwe na wa Ndandola Phase 3 Powerline. Kuhune kuwa dena. As you can see, jokile kuona mwanake oyu. Atutu wale ruganoro wake. What happened kugurugu wake? Ogerola kugurugu wake kwe na injuries. Nikio jokile kumosherela. Atu ile nikie kia happenile. Na agekora hano. Ni aje? Poa sana. Nataka usalimia watu wangu na uambie huku ni wapi nimekuja. Oh, ni aje guys. Kwa majina ni Elmas, mimi nakaa hapa Ndandola Phase 3. Phase 3. Yeah. Kwa hii uwanja ndio nimekuja kukutembelea. Asante. Ulizaliwa huku? Ah, mimi si mzaliwa huku. Mimi natoka Western. Ulikuja aje huku? Ah, nimekuja huku imekuwa last year. Ulikuja last year? Yeah. Aha. Hiyo miaka ingine ulikuwa wapi? Western. Yeah. Ukasomea Western. Nimesomea Western. Kila kitu kwa Western. But huku nimekuja huku last year. Huku umekuja kazi? Yeah, nilikuwa nimekuja kikazi. Oh. Kuna video mulinitumia na ndio imefanya nikuje huku. Unaweza tuambia what happened? Oh, okay, mimi kwa majina kwa naitwa Elmas Majoni na natoka Western Busia County. So mimi ni mtoto wa pili kwa familia yetu. Na nilizaliwa normal kama watu wengine. So kama nilifikia after nimezaliwa nimefikisha wiki mbili ilikuwa on Sunday asubuhi. Mama akiwa anataisha kwenda church. So akawa macha time yake ameweka hapo kwa nini mguu ya kitanda hapo. So venye alisha kwenda church akatoka akaenda msalani akaniacha kwa bed nikiwa nalala. Taki bahati mbaya tai kaangukia neti. Neti kashika moto, nyumba ikaanza kuchomeka. Actually vitu zote zilichomeka kwa nyumba mimi peke yangu ndio niliokolewa hapo nikiwa nimeungua vibaya zaidi. Nilikuwa nalala. Peke yako? Yeah. So after hapo nimechomeka hivyo mom pia alisikia tu manduru watu wakipiga wao nyumba imeshika moto inawaka. Yeye pia kuja akashtuka. Mimi peke yangu ndio niliokolewa kwa hiyo nyumba lakini kila kitu ilichomeka pia na nyumba yenyewe. Kila kitu kaisha. Kaisha. So after kuokolewa ulipelekwa hospitali ama? After kuokolewa nilipelekwa Hosial Peripheral Hospital. Kaka huko miaka sita. Miaka? Kaka huko miaka sita. Ukiwa na 2 weeks? Ukiwa na 2 weeks. So ulitoka usiku na miaka sita? Sita. Kali. So after hapo, pia baba na mama wakakosana. Katika hiyo hali, kawa baba anasema mama ndiye amenichoma. So kawa na mvutano, tokea hapo baba na mama wakakosana. Hata venye nilikuwa hosi, baba hakuwahi kuja kuniona naendelea aje. Matibabu inaendelea aje, kumeenda aje. Tumefikia wapi, hakuwahi kuja. Paka venye nilitibiwa, nikatoka huko. Paka saa hata bado mguu yangu japona. Ulichomeka mguu peke yake? Chomeka mguu, ilikuwa left leg. Unaweza tuonyesha hiyo mguu? Nilichomeka na kia, na vidore. Unaweza ona? Ingine iko sawa? Hii iko sawa. Hii tu ndio iko hivi. Chomeka kutokea huku, tokea huku, paka huko. So umeishi hivi? Nimeishi hivi, hii muda yote. So baba yako aje kuja kukuona? Iko wasi baba yangu wako wae kuja kuniona hata siku moja, even a single day. Yeye yeah, aliendelea tu na shughuli zake. Size where you are a man, ushaijaribu kumpigia simu? Baba yuko, wanga tunaongea. But we have poor communication. Kwa tunaongea tuki juu juu, lakini tuwezi kaa chini kama mtoto na mzazi tukaongea. Okay. So mama yako anasema nini? So mama pia ana usemi juu kwa ile boma mama alitoka, kaenda kaoleka kwingine. Na ulikuwa, uliniambia ulikuwa kijana wa pili kwa hiyo boma. Na huyo mwingine yako?
Kuna firstborn sister angu. Yeye pia kulikuwa na some kesa ilitokea yeye na yeye pia ni saini mwaka wa 6 sijai muona anaishi na aunti yangu. So wewe uko tu peke yako? Mimi niko peke yangu nakaa huko. But pia kuna wawili wenye wananifuata ambao mama anakaa nao huko nyumbani. Mama ako huko Mako Western. Kwa Western. Kwa Western. Unaweza taka imhui rudi sawa matuko comfortable venye iko? Mimi naweza sema tu kama kuna mtu anaweza jitolea anisaidie nipeleke hospitali nitibiwe mguu nipone naweza shukuru. So saizi uliambiwa ni operation inatakikana ama kuta? Nishaenda Mama Lucy kaambiwa an operation nafaa niende theater nifanye operation hii nyama yenyiko ikatwe iwekewe nyama nyingine. So hizo pesa ndio sina. Ilikuwa pesa kangapi hivi? Niliambiwa around 50k hivi. 50. Na inaumanga matuna kanga hivyo? Naweza sema hii mguu ili kutoka tu kitambi ilinuma kutoka tu mpaka nimezoea hata ikinuma. Usikiangio uchungu. Usikiangio uchungu ni kama ilikufa ganzi. Ushazoea. Pole sana. Kuomba kazi. Mimi ni mtu nimetembea idandora yote from phase 1 to phase 5. Hata nimeenda Kasarani, nimeenda huko Kayole, hata paka nishajaribu riski kuenda Isilini kafanya mji wangu but walikataa. Juu ya mguu yako, so hii mguu yako watu wanakunyima kazi. So juu ya yule mavu niko nao, nakosa kazi, tu wanasema uwezi kazi, hata ni kama tunakuumiza. Lakini wewe mwenyewe ukijiangalia unaona unaweza kazi, but mtu hawezi kupa hiyo kazi. Wanakunyima opportunity. Wanakunyima hiyo nafasi juu ya mguu. Naona ni kama wanakutesa, wengine wanakuambia wewe umekuja kutujaribu, wengine wanakuambia kazi hakuna. Si inabidi tu umezoea uwezi lazimisha mtu umeenda tu kumuomba. So akikataza pia unaelewa tu. Wewe ni kijana, huku maisha ni ngumu. Ni actually naweza sema huku maisha ni ngumu kama una kazi. Kama una kazi maisha itakuwa ngumu. Kini naweza shukuru hawa vijana wa Hustler Canaro sometimes nikuwa nimeshindwa sana ndio wananisaidia na nipiga support. Lakini pia mimi naweza taka kama kuna mtu anaweza jitokeza nipe pia kazi, pia mimi nijitegemee. Naweza shukuru. Unaweza taka kazi kagani? Mimi nasema mimi mwanamume siwezi ishi kama mwanamke, siwezi bagua kazi. Yoyote mimi nitafanya. Yoyote mimi nitafanya kitokee. So na wewe umesoma? Nimesoma kufikia form 2. Pia school fees kalita shida nikaacha hapo. Nikaenda polytechnic pia school fees kalita shida pia nikaacha ndio nikakujanga huko Nairobi. Polytechnic ulikuwa unasomea? Kwa nasomea mechanic. Mechanic. So saizi mtu akikulipia kwa sa mechanic unaweza ifanya? Naweza malizia eh. Oh, ulikuwa umeanza. Kwa nini nilikuwa mwanzo first year nilikuwa second year but school fees ndio kalita shida. Kabili ni maachi hapo. Ndio nikatafuta pesa angalau nikuje Nairobi nitakute kazi nifanye. Tukio kuja huko hali ikawa venye iko watu wataki kunipea kazi. Sasa nakaanga tu hivyo. So sana sana unafanya kazi gani? Kibarua ama kibarua gani? Sometimes kuna vijana wananifanyia kazi kama kupindua mandazi. Hiyo ndio kazi mtu anaweza nipea kufanya ananiambia yeye haikuchoshi. So ya kupindua unalipa pesa ngapi? Wanakulipa how much? Si wanaweza kulipa kama 250. Ukiona unafaa ukule, pia nyumba unafaa ulipe, uvae unaona pia ni pesa kidogo. Hata pia nyumba nilifungiwa sasa hivi sikai sina nyumba nisema tunaishi kwa nyumba. Unaishi wapi sasa hivi? Mahali nilikuwa nakaa, nilikuwa nakaa na kazini yangu. Hata pia alinichoka, kaniacha. Pia nyumba nikafungiwa, nakaanga tu kwa vacant. Kwa naingia late saa 5 nakaa. Vacant hazifungawi. Hizo hiyo plot yetu hazifunguangu. So ni how much? Nyumba ni ya 2K. 2K. Na ndio hujapata. Bado sijapata. Juu sina kazi. Nikiwa na kazi naweza lipa lakini kazi sina. So pia Nairobi ni kuchallenging. Yeah. Maisha ni magumu huko kama una kazi nyingi. Lakini ukiwa na kazi you're good. We so sana sana wewe unataka kazi. Yeah. Kazi. Na kuna mtu anaweza niajiri, nitashukuru. Ushaifikiria kwanza hiyo biashara ya kuuza mandazi? Juu nimeona huku nikikuja kuna watu wengi wanapika mandazi. So hiyo ndio nakutamani, unaweza tamani sana kitu useme pia mimi nataka kuwa kama fulani. Lakini sasa huwezi kuwa kama wewe, huwezi fungua biashara kama una capital. Na ulikuwa umetupe namba yako, maybe mtu ako hapo anaweza kukupe jiko. Jiko mustri nanzaga, jiko maka na ile pan. Ina kwanga jiko. Na mahali unaweza pikia. Pia kuna karai, kuna meza. Na kuna hiyo rola. Kuna hiyo besini ya kuwekea mandazi. Acha
continue. Now taongeresha watu wangu venye mnasikia from the start, this young man arauga tu agiona mudu akumuhewira agiona mudu akumunyita guoko erugamie na dreda kwandikwo no ajie biashara ya madathi no muhurire thimo na nidekira namba yake ya thimo hau ni ukumuhure na naweza taka upeane namba yako ya simu mtu wako wako anaweza taka kukusaidia ama ni daktari ako na wewe venye anaweza kusaidia imu utupe namba yako venye anaweza kukufikia. Namba yangu ya simu ni 07 98 37 6696. Unaweza irudia 07 98 37 6696. Sasa asante sana. Wacha tujaribu tuone venye ama nikiongea na watu wangu. Sasa unajua mimi ni mkikuu lazima niongeleshe na lugha ya mama wasikie. Mureredi wakwa niwona kuguru kwa mwanake ugikorwa iha we dagitari kana we na thibitari there is a way ugiterithiriria mwanake ukuguru wake gucoke uria kwari tatene atembeka vijana wale wengine acheze ball ka wale vijana wengine. You can reach out via that number, namba yake ya thimu ni ngwikira hau no tuhurire thimu na uria ngwirire umuthi ndimwe na Wandandora. The whole day will be here, stay tuned for more details. From this side, I say thank you so much. Till next time.